talking about his own death, surely. It marks the courage of a man who was ready, and he knew, even in the sermon he preached to us today, that life was mortal. For those of us who are scared of death, maybe General Ogola again is giving us some lessons on how to be ready. Very profoundly, yesterday, many heads of state called to condole with the country. And one profound statement came from the president of Burundi. And he told me in Kiswahili, Mheshimiwa Rais, sisi wote tuko katika mstari. General inaonekana alikuwa mbele yetu. Na sisi tujipange. It was very profound coming from a head of state. And as we do that, we still must do the utmost to make sure that we protect our men and women in service. And part of what General had planned is the modernization of equipment that is being used by our military. It is unfortunate that he passed on before we could accomplish the plan that we had. I want to commit to our military officers, men and women in uniform, like the way we are doing with the police. We now have a clear plan on how to modernize the equipment that is being used by our military so that they can be safer and they can discharge their responsibility of securing our country better. Again, from Mama Rachel and my children, our very deep and sincere condolences to the family of General Ogola, and on behalf of the people of Kenya, to say poleni sana na Mungu awafariji. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi hicho cha hotuba. Kipindi ambacho Mheshimiwa Rais kitaweza kufuata ni kipindi cha heshima za mwisho kwa Generali Francis Ogola. Kwa heshima na taadhima kuu, niweze kumwalika Mheshimiwa Rais akiwa ameandamana na mama wa taifa, Her Excellency Bi Rachel Ruto, pamoja na Defense Council ambayo itahusisha waziri wetu wa ulinzi Mheshimiwa Aden Bare Duale, naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Luteni Generali Charles Kahariri, katibu wizara ya ulinzi Mheshimiwa Patrick Mariru, komanda wa jeshi letu la nchi kavu Luteni Generali David Tarus, kamanda wa jeshi letu la wanaanga Meja Generali John Omenda, na kamanda wa jeshi letu la wanamaji Meja Generali Thomas Nganga. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima na taadhima wafuatao waweze pia kujiunga nawe. Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na Pastor Dorcas Gachagua, mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Mheshimiwa Raila Odinga. Your Excellency sir. Niombe Mheshimiwa Rais anapokuja kupeana heshima zake za mwisho, kwaya tafadhali, kwaya mtupe wimbo It's Well.
uweze kumsindikiza Mheshimiwa Rais